Tafatiwa na AG, dakika kumi, hakuna warning kengele haipo. Mheshimiwa Speaker, na kushukuru kunipa nafasi hii. Na mimi nitoe mchango mdogo tu katika swala hili ambalo ni zito. Swala zito kitaifa. Swala hili limetupunguzia hadhi kama nchi, limetupunguzia heshima kama taifa mbele ya wananchi, lakini vile vile kimataifa. Hili, Mheshimiwa Speaker, maamuzi ambayo tutayatoa leo, ambayo wananchi wanayangoja, wanayatarajia, naamini kabisa kwamba yatalisafisha taifa letu, yatalipa heshima bunge ndani na nje ya nchi. Tatu, maamuzi hayo ambayo tutayatoa mwisho wa mjadala huu mkali, lazima yalinde heshima ya serikali, na vile vile kwa kuwa natoka Chama cha Mapinduzi, lazima yalinde heshima ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Speaker, wingu lolote lile lina alama pembeni au kingoni mwake kuna weupe, kuna mwanga. Kwa hiyo kama serikali lazima tujifunze kutokana na sakata hili. Hilo ni kubwa sana. Tunajifunza nini? Mapungufu gani yametokea? Je, tulifanya kazi yetu sawasawa kwa niaba ya wananchi? Je, tulifanya due diligence kujua huyu mtu ambaye tunakwenda naye ni mtu wa heshima, anafanana na heshima ya Tanzania, Tanzania ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Je, mifumo yetu ilikuwa imara? Ni imetetereka? Vinginevyo tujifunze, tuirekebishe, tukubali kama serikali. Tuirekebishe hiyo mifumo. Ndilo ambalo tujifunze kutokana na wingu hili. Tuangalie sheria zetu pale tunapoona zimekiukwa, ama hatukuzitekeleza au ni dhaifu, basi tuje hapa bungeni ili tuweze tukazirekebisha kwa pamoja. Tuangalie kanuni zetu, kanuni za fedha, kanuni za utendaji, taratibu, ikibidi, na na uhakika lazima itabidi tuzirekebishe kutokana na zoezi hili au kutokana na sakata hili. Vyombo vyetu vya sheria tunavitaka na tunaviomba na tutavisimamia kwa yale maazimio ambayo tutayatoa leo, ambayo tunataka wayafanyie kazi haraka sana, wasicheleweshe, ili swala hili tulimalize, yale ya kisheria yamalizike haraka sana, yasiwe tena na urasimu wa kusema kesi au ushauri litoke hapa liende hapa, uamuzi ukatolewe kule. Wananchi wanangoja kwa hamu sana ili swala liishe, twende tukajenge nchi yetu. Wafanye kazi vyombo hivi tunavyoomba, tunavitaka. Vyombo vya sheria vifanye kazi kwa haraka, kwa uadilifu, na vile vile kwa uhuru mkubwa. Mheshimiwa Speaker, tunaipongeza kamati yetu ya PAC. Ni yetu, ni sisi tumeipa kazi, ni chombo chetu. Tukisema haifai, manake sisi wenyewe hatufai. Wamefanya kazi kubwa katika mazingira magumu.
Mheshimiwa Zito, tunakupongeza, hongera sana. Mheshimiwa Philip Njombe, mmefanya kazi kubwa, tunawapongeza. CCM tujivunie hii kamati, watu 19, wajumbe 19 kati ya 24 ni wana CCM. Kwa akili ya kawaida, hii ni ripoti ya CCM. Haiwezekani ripoti ya CCM ikaja hapa tukaanza tena tukaona kama sio yetu. Mheshimiwa Spika, katika maamuzi ya mwisho maazimio yetu, tuipongeze TRA, tuipongeze CAG, tumpongeze CAG na tuipongeze TAKUKURU kwa kutoa ushirikiano mkubwa kwa PAC. Sasa nakwenda kwenye swala ambalo nitakanyaga miguu ya watu, lakini wakati mwingine lazima ufanye hivyo, maka tunapishana uelewa. Fedha yoyote iliyo katika benki inaingia katika vitabu vya ile benki. Fedha hii ya escrow imo katika vitabu vya benki kuu. Benki kuu ni benki ya umma, tutake tusitake, tutake tusitake. Ukienda ukaiba ile fedha, hawatasema umeiba fedha ya IPTL, watasema umeiba benki kuu, kwa sababu benki kuu ndio mwenye dhamana, ndio aliyeshika ile fedha na ameiweka katika vitabu vyake. Wale ambao mna wasiwasi na hili, nendeni katika taarifa ya fedha na hesabu za benki kuu za mwaka jana. Mkienda ukurasa namba 21 kwenye deposits, mtakuta amekubali kwamba ni fedha zake za benki kuu. Ubishi uko wapi jamani katika hili? Yaani tunakuwa academic tu. Fedha hizi zimo katika hesabu za benki kuu, katika deposits zake Tegeta Escrow imo, na ameitumia hiyo katika kuendeshea benki. Ndio benki zinavyokwenda. Ukisikia benki imeibiwa fedha, haijaibiwa fedha zake, ni zetu sisi. Lakini ukienda kushtakiwa umeibia benki, imo katika vitabu vyake. Kwa hiyo kabla haijatolewa kutoka pale kama deposit za benki kwenda nje, ni mali ya benki. Ndio maana governor alikuwa na wasiwasi mkubwa sana kuitoa, maana unaitoa katika vitabu vyake, unaitoa fedha zake. Ilibidi apate kibali cha bodi yake, ilibidi apate kibali cha serikali, ilibidi apate permits za jeno. Kwa hiyo tunakuwa academic tu katika hili swala, tunakuwa kama wanataaluma. Hizi fedha za nani, hizi fedha za nani? Kabla zijatoka benki kuu, zimo katika lile jengo, ni fedha za benki kuu. Zikipotea, Beno Ndulu atashitakiwa. Ili kama mna wasiwasi, nendeni someni note namba 38 ukurasa 70 wa hizo taarifa za hesabu za wakurugenzi mwaka jana, utakuta amana deposits, utakuta item number 4 iko pale kwenye hesabu za benki kuu. Kwa hiyo nadhani hili tulimalize tu, wala tusiliendeleze. naomba sasa, kabla sijamaliza hili, mimi sitataja watu. Mheshimiwa Zito, wala usijibu hili la ulipokea shilingi 10,000, sijui 10,000. Ndio tena tutarudi huko huko, sisi halimu hiyo katika CAG, wala halimu katika hilo.